Christus. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ni mzima. Tutaenda kusoma maandiko yetu kutoka kitabu cha Mwanzo 14 mstari wa kwanza hadi mstari wa 16. Ikawa siku za Amrafeli mfalme wa Shinari na Harioko mfalme wa Helasari na Kedolahoma mfalme wa Helamu na Tidali mfalme wa Gohimu walifanya vita na Bera mfalme wa Sodoma na Bisha mfalme wa Gomora na Shinamu mfalme wa Hadma na Shemeberi mfalme wa Sebohimu na mfalme wa Bela ndio Sohari. Hao wote wakakutana panapo bonde la Sidimu kwenye bahari ya chumvi. Mihaka 12 wakalimtumikia Kedolahoma hata mwaka wa 13 wakaasi. Na mwaka wa 14 hakaja Kedolahoma na wafalme waliokuwa pamoja naye wakawapiga Warefai katika Ashetothaknahimu na Wazuzi katika Hamu na Wahemi katika Shawe Kiadhahimu na Wahori katika mlima wa Sehiri mpaka Elparani iliyo karibu na jangwa. Kisha wakarudi wakaja mpaka Emistafi dio Kadeshi wakapiga hiji yote ya Wamaleki na Waamori waliokaa Asasoni Tamari. Falme wa Sodoma na falme wa Gomora na falme wa Hadma na falme wa Sebohimu na falme wa Bela dio Sohari wakatoka wakapanga vita panapo bonde la Sidimu wakapigane na Kedolahoma falme wa Helamu na Tidali mfalme wa Gohimu na Amrafeli mfalme wa Shinari na Harioko mfalme wa Helasiri wafalme wane juu ya wale watano na bonde la Sidimu lilikuwa limejaa mashimo ya lami nao wafalme wa Sodoma na Gomora wakakimbia wakaanguka huko nao waliosalia wakakimbia milimani wakachukua mali zote za Sodoma na Gomora na vyakula vyao vyote wakaenda zao. Wakamtoa Lutu mwana wa duguye Abramu na aliyekaa huko Sodoma na mali yake wakaenda zao. Mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abrahamu mwenye Brania naye amekaa panapo mialoni ya Mamre yule Mwamori ndugu ya Heshkoli na ndugu ya Haneri na hao walikuwa wamepatana na Abram. Abram aliposikia ya kwamba nduguye ametekwa mateka akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake watu 318 akawafuata mpaka ndani akajipanga apigane nao usiku yeye na watumwa wake akawapiga akawafukuza mpaka Hoba ulioko upande wa kushoto wa Dameski naye akarudisha mali zote akamrudisha na Lutu duguye na mali zake na wanawake pia na watu. Hilo ndilo neno la Mungu. Asante Farista kwa kutusomea neno la Mungu vizuri na kwa utaratibu. Na tuombe. Mungu tusaidie tunapoketi chini ya neno lako Bwana. Ukatunene na ukatusaidie kuona ukuu wako na mwito wako katika hili somo siku ya leo. Nitumie kuongea na watu wako. Na unipa usemi Bwana. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Habari ya asubuhi. Bwana asifiwe. Ikipande kama chai bado hamjapata. Bwana asifiwe. Jina langu ni Peter Njoroge Kimani. Nimeokoka Yesu ni Bwana.
Natumika hapa kanisani kama shemanzi. Utanikuta pale kwa mlango mara mingi, utanipata hapa mbele. Lakini nashukuru Mungu kwa wakati ametupa tuweze kushiriki neno pamoja. Nimeoa niko na mke mmoja na Mungu amejalia watoto wawili. Nashukuru kwa hayo. Ningetaka kwa kuuliza swali moja siku ya leo. Je, maamuzi ambayo unafanya yanakuleta karibu na Mungu ama yanakupeleka mbali na Mungu? Je, maamuzi yako siku ya leo yanafanya ukuleta karibu ama ukupeleka mbali na Mungu? Ningependa ushikilie swali kwa sababu itakuwa swali muhimu tunapozidi kuliangazia au kuangazia kifungu chetu siku ya leo, asubuhi ya leo. Lakini kwa wapenda filamu za vita, leo ni siku yenu ambao mnapenda filamu za vita, muko hapa. Leo ni kipindi cha vita peke yake. Tuko mahali pa vita, tunapigana na kushindana pale. Naomba Mungu atusaidie kuona, Mungu atusaidie kuona anachosema katika kile kifungu. Kufikia sasa mlango wa 14, tusha tayari kutana na Abramu anapokuwa akiitwa mlango wa 12 pale. Nashajua sasa Abramu ni mtu muhimu katika uendelezaji wa agano la Mungu. Tunamuona Mungu akimpa ahadi na tunamuona Mungu akitembea na yeye. Tunaona anapojaribu kuondoka katika ahadi ya Mungu, Mungu anamrejesha na rehema mingi sana na anamrejesha katika njia zake. Tunaona mlango wa 12, mlango wa 12 pale, moja ya ahadi alipopewa Abramu ni ahadi ya ardhi. Ataambiwa Kanani ambapo sasa hivi mlango wa 14 ako utakuwa ni nchi ambayo atapewa kama urithi wake na uzazi wake. So tunamuona pale mlango wa 12, moja ya ahadi anazopewa pale ni ahadi ya ardhi. Na ahadi ya ardhi itakuwa muhimu kwa sababu utaona akiyubayuba pengine anatoka anaenda Misri, na tunaona Mungu akimrejesha. Lakini tunapokuwa pale mlango wa 14, asharejea Kanani na ako katika ardhi ambayo ni ahadi yake. Na tunamuona mlango wa 12, mlango wa 13, anayo tabia anapofika mahali anakita hema, anajenga hema ya kuita jina la Mungu. So tunaona ni mtu akona na hali ya ushirikiano na Mungu, anapotua mahali inakuwa ni tabia yake kulijenga hema na kuliita jina la Mungu. Mlango wa 13, kabla tufika mlango wa 14, tunaona katika safari yao, tunaona mlango wa 12 anapoitwa hatoki peke yake. Kuna kijana anamchukua, anaitwa nani? Lutu. Anachukua Lutu, wanaondoka pamoja. Lutu alikuwa mwana wa nduguye Haran. So wanaondoka pamoja na yeye. Wanapoondoka mlango wa 13, Mungu anazidi kuwabariki. Mifugo yao inazidi kupanuka, inazidi kuzaana, na wafugaji wao wanaanza kupigana. Na Mungu tunaona pale mlango wa 13, Abraham kama mtu mwenye amani anaambia Lutu, wachungaji wetu hata zidi kupigana. Ni kama wachungaji wetu wakipigana ni kama sisi tunapigana. So hivyo fanya kuchagua mahali utakapoenda, na mimi nitaenda kwingine ambapo wewe utakuwa ukielekea. Tuona pale Lutu anatazama Yordani, anatazama zile tabarai za Yordani, anaona mahali pale pakuwa pazuri sana, na anainua macho pale. Tunaambiwa mlango wa 13 mstari wa 10, Lutu akatazama akaona ile bonde ya Yordani kuwa lilikuwa na maji tele kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri kuelekea Soari. Hii ilikuwa kabla Bwana hajaiharibu Sodomu na Gomora. Hiyo Lutu akajichagulia bonde Yordani, akaelekea upande wa mashariki. Watu hao wawili wakategana, Abramu akaishi katika nchi ya Kanani, wakati Lutu aliishi miongoni mwa ya mji ya lile bode na kupiga hema yake karibu na Sodoma. Basi watu wa Sodoma walikuwa waovu, wakifanya sana dhambi zidi ya Bwana.
Hiyo ujumbe pale ni muhimu sana kusaidia kuelewa kifungu chetu cha siku ya leo 14. Tunaona Lutu anatazama boda ya Yordani na anapata kuvutiwa na mambo ambayo aliona. Alipata kuvutiwa na uzuri, aliyesema ni kama bustani ya Bwana, aliposema ni kama bustani ya Bwana nchi ya Misri. Ni pahali palikuwa na nyasi na utulifu, na alikuwa anaona kwa mifugo yake na kunawili kwake, mahali pale patamfaa sana. Aliangalia kwa mtazamo wa macho na akavutiwa na tamaa za ardhi pale. Lakini mstari anatuambia wana Sodoma walikuwa wenye dhambi sana dhidi ya Bwana. Lutu anasema afadhali mimi niishi katikati ya wenye dhambi, lakini ni stahimili ama niweze kuridhisha tamaa na hamu zangu. Lakini Abramu anaishi Kanani, kulikuwa kunaonekana kukavu, ukame, lakini hapo ndipo tunaona Abramu akipiga hema. Kwa hivyo tukiingia mlango wa 14, hilo ni jambo muhimu tunafaa kuwa tumeliwa kwa akili zetu, kwa kuwa Abramu na Lutu wametagana, na mahali Lutu amechagua kwenda kuishi ni mahali panakaje? Mahali panakaje? Ni pazuri pakionekana, lakini dhambi imekita mizizi kule. Si ndio? Tunaona mstari wa 14 tukianza pale, inaonekana ni kama mwandishi anatua kuendeleza na ile hadithi ya safari ya Abramu na Lutu, anatupeleka kutuonesha venye hali katika ile eneo walikuwa naishi, venye majirani walikuwa napigana. Anatuingiza katika hali ya vita, kutuonesha kulikuwa na majirani na ugomvi katika majirani, na pahali ambapo Lutu alienda kutua ama kupiga hema, walikuwa wanapigana majirani wenzao. Kwa hivyo Lutu si haendi tu ukaa pahali tu pa watu wenye dhambi, lakini pia anaenda pia kukaa kwenye vita zinaendelea kushuhudiwa. Tunaambiwa kuna wafalme hapo wanne, majina ngumu pale: Amlefeli, Shina, Arioko, Aresari, na pia tunaona wafalme wa Sodoma. Mwandishi anatupa taswira ya kiwanja cha vita. Wafalme wanne upande huu, wafalme watano upande huu. Maybe kwa kusaidia kuelewa hii taswira vizuri, huo wakati vita hazikuwa zinapigano na ndege na pengine teknolojia tuko nao siku ya leo. Watu walikuwa wajitwika uwanjani, wanakutana na visu. Kaende. Wanakatana, wanafanyana. Ilikuwa ni saikuwa na utaratibu mwingi kama vita za siku ya leo. Ati mtu anapigana vita akiwa Kenya, lakini anapigana vita akiwa Marekani. Ilikuwa ni tukutane kwa kiwanja cha vita, tupigane mpaka tupate mshindi. Mpaka kikundi kimoja kitoroke. Kikundi kimoja, mtu mmoja aseme imetosha, mimi nimeshindwa na hii vita. Asalimu amri, aseme itosha, atoroke. So tunaona mfalme Amleferi na wafalme watano wa Sodoma wakiwa upande mwingine, wote wakiwa tayari kumenyana katika hili vita. Lakini kiini cha vita chenyewe kilikuwa nini? Mstari wa 4 unatuambia miaka 12 walitumikia Kedorama hata mwaka wa 13 wakaasi. So tunaona kiini cha vita ni kuasi kutokana na kukaa chini ya wale wa Kedorama ambao walikuwa wanatumikia. Ni kama venye tu Amerika, watu wa Amerika wanazafikia, wao ndio magwiji wa vita, na wakuja wakashika Kenya, wakasema Kenya ni moja ya wakoloni wao. Na Kenya ikasema hapana, tunatua kuwa chini yao tena, tutajitwika vitani na tupigane. Wasomi wanaposoma mambo ya historia, ulisoma vita ya Maumau, ni kama scenario kama hiyo hapa. Kukata kama kusema hatutakuwa tukitumikia tena. Lakini tunaona pale wanaasi wanasema itoshe, tujitwike vitani. Baadhi ya kuwa chini ya, kwa hivyo watayarisha majeshi yao, wakaingia pale,
waweze kupigana. Lakini kabla ya hii vita kuanza, mwandishi anachukua mkondo mwingine kidogo kutuonesha ushupavu na umahiri wa falme wanne wa kidrama venye walivyokuwa wanapiga watu wengine. Anachukua mkondo kidogo kutuonesha venye wafalme wa kidrama venye walishambulia walefai ambao walikuwa majitu ya watu. Pengine pale mwandishi anatuambia mambo ya walefai mstari wa tano. Na mstari wa sita. Na wahali katika milio ya mstari wa sita pale anatuonesha kuwa alikuwa asha tayari washambulia walefai. Walefai pale walikuwa ni watu majitu, watu wakubwa kabisa, the Anakites. So ukitaka kufikiria pengine vizuri, unaweza fikiria the Anakites. Wale watu walikuwa wakubwa, wenye miraba mingapi? Miraba minne ama ni minane hii, ama ni sita. Watu wakubwa kabisa. Na mwandishi anataka kutuonesha kuwa, hawa wakedorama, hawakuwa watu wakuchezewa. Walikuwa ni gwiji na supafu kwenye vita. Na tunaona wanapoingia pale katika kupigana na wana Sodoma, ingawa Sodoma ni wafalme watano, so walikuwa tunajiuliza, je, watu wa Sodoma wataweza kukabiliana na vimoda. Raisa na hata vimoda. Hawa wanajeshi wa kidorama ambao wamepata uzoefu sana na ni gwiji katika vita. Lakini kabla hatujaweza kuingia katika vita yao na wa Sodoma, tunaona mwandishi anataka tupate taswira kamili ya kuwa watu wa Sodoma, wale viongozi watano, wafalme watano wa Sodoma, vita ambao inawakabili si vita kidogo. Watu ambao watakabiliana nao ni watu shupafu na watu wenye ustaarabu mwingi sana kwenye vita. Na swali ni je, watajinasua kutoka kwa mikono ya wakedorama? Na mstari wa nane mpaka wa kumi na mbili inatupa jibu kwa kuwa ni yapi yaliendelea. Hadi mfalme wa kedorama na wenzake wanampiku mfalme wa Sodoma na wenzake, wanaingia pale kiwanjani, wanawasabaratisha ipasavyo. Tunaona wafalme watano wa Sodoma wanakimbia kwa sababu ya kuwa angestahimili makali ya wale viongozi wanne, wale falme wanne wa Kaldama. Na mstari wa 13 unatupa jambo muhimu pale. Tunaona kuna mtu mmoja ananusurika pale. Mtu mmoja anaponyoka akaenda akampasha habari Abrahamu Mwibrania. Na swali ni je, kwani Abrahamu? Mtu mmoja akimpasha hii habari ataifanyia nini? Je, Abrahamu atamuokoa Lutu? Akaona uwezo wa kumuokoa Lutu? Mwandishi ashatupa taswira kamili, ashatuelezea umahiri, ushupavu, uzoevu wa wale viongozi wa falme wanne wa Kedorama. Abrahamu si mwanajeshi upande mwingine. Ako peke yake. Anapoambiwa hii habari, ataweza kumuokoa Lutu? Atamuokoa na wale watu na wale vijana wake aliweza kuhamazisha 318? Kumbuka tulisema kuwa Lutu alimvutiwa na uzuri wa muda wa ardhi ya Sodoma na akashiriki katika dhambi ya Sodoma, kwa sababu anapoishi nao pale anashiriki dhambi yao. Kwa sababu maandiko yanatuambia unapoungana nao unakuwa pamoja nao. So tunaona Lutu anapokaa pale ndani anakuwa pia ni mmoja wa wana Sodoma, anakuwa na adhirika na ile dhambi ya kule Sodoma. Kwa hivyo kutwaliwa kwake ama kuchukuliwa kwake pamoja na vitu vyake na wale viongozi wa Kedorama hakufai kutushtua,
ama tukafikiri kuwa yeye hakuwa na hatia yoyote. Unaposoma hii kifungu unaweza kuwa kwa urahisi afikiria kuwa Rutu ni mwathirika wa matukio. Yeye hakuwa na dhambi, alipatikana tu katikati ya mambo. Lakini tuwakumbuke kuwa maamuzi yake ya kukita hama Sodoma inaonyesha kwamba alikuwa mshiriki wa dhambi, ama inatuonyesha kwa kuwa hali halisi ya moyo wake. Inatuonyesha kuwa ya kwamba yeye na dhambi ya Sodoma waliungana kuwa kitu moja. Kwa hivyo Rutu hakuwa mwathirika wa matukio, alikuwa mwenye dhambi kama sawasawa na wana Sodoma. Kutwaliwa kwake kulikuwa kwa haki na kuwa yeye pamoja na watu wa Sodoma waliasi. Licha ya hayo yote, tunaona Abramu anachukua hatua ya kuhamasisha vijana wake 318 ambao walikuwa wamezaliwa katika nyumba yake na kuwafuata wale wafalme wanne. Je, kumbuka kuwa Abrahamu na vijana wake, hakuna mtu hapa ni mwanavita. Hapa hawa si wanajeshi. Hawa ni vijana wamezaliwa katika nyumba ya Abrahamu. Je, wafalme watano na pia warefai walishindwa kukabiliana na wafalme wanne? Abrahamu na vijana wake 318 wataweza kukabiliana? Mimi na wewe tungekuwa pale, tungemshawishi ama tungemshauri Abrahamu akatize hiyo tamaa, akatize hiyo ali ya kuwafuata wale wafalme, kwa kuwa walikuwa gwiji na wenye uzoerevu na weredi mwingi sana katika vita. Kulingana na umahiri na ushupavu na uzoefu wa wale wafalme wanne, Abrahamu na vijana wake hawakuwa na nafsi ya kushinda ile vita kamwe. Kulingana na picha mwandishi wa kifungu ametutwalia hapa, ni kwa kuwa wale wafalme wa Kedorama ni gwiji shupafu na wenye uzoefu, na Abrahamu hakusimama nafasi kamwe ya kushinda vita kati yao. Lakini Mungu alikuwa amemwahidi atampa hiyo inchi, na anamuongoza Abrahamu kuwashika wale wafalme na kumuokoa Rutu na wale walikuwa wametwaliwa pamoja. Tunaona Mungu anamuinua Abrahamu kama mfalme halisi wa ule mji wa Kanani. Anaonesha kuwa Wakedorama wanaweza kuwa kwa sasa wanaonekana wenye nguvu, lakini mfalme halisi wa ule mji wa Kanani ni Abrahamu. Na ni Mungu akitimiza ahadi zake, tunaona uaminifu wa Mungu akitimiza ahadi zake na kumshindania Abrahamu katika ile vita. Ile vita haikuwa dhidi ya Abrahamu na wale wafalme, lakini ilikuwa vita dhidi ya Mungu na wana wafalme wanne. Mbona sio sana? Ukakamavu na ujasiri ambao Abrahamu anaonesha hapa ni kama ule wa Kristo. Vile Abrahamu alikuwa kwa Rutu, ndivyo Kristo alikuwa kwetu. Yesu hakukataa, hakukaa tu biguni akigoja tuagamie kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya maamuzi yetu mabaya. Ingawa angekaa atuangalia tuangamie katika dhambi kwa sababu ya maamuzi yetu baya, Abrahamu kwa sababu ya rehema aliacha Yesu kwa sababu ya rehema aliacha ufalme wa biguni akakuja kutuokoa. Aliingilia kati na kutunasua kutoka kwa mikono ya adui yetu. Adui yetu mkuu Shetani, ambaye alikuwa ametuteka nyara na tulikuwa tunaishi katika ufalme wake wa dhambi. Akaingilia kati, akakuja, akatuokoa. Mwandishi wa kitabu cha Isaya akitoa taswira ya Yesu, anasema anaonekana mnyonge pale. Hangekuwa na uwezo wa kushinda ile vita. Lakini tunaona kwa uwezo wa Mungu, Yesu akaingilia kati na akatunyakua, akatunasua kutoka kwa mikono ya muovu. Wapendwa, kama tu vile kuokolewa kwa Rutu kulikuwa na gharama, wokovu wetu ulimgharimu Yesu pia. Aliangikwa msalabani akafa ili mimi na wewe tuweze kuokolewa kutoka kwa mikono ya adui Shetani na dhambi, na kurejeshwa katika ushirika wa Mungu Baba. Tunaona ukakamavu wa Abrahamu pale akichukua hatua na kikundi kidogo sana cha vijana wake, na kuwafikia wale wa Kedorama ambao walionekana gwiji na wameshawili sana katika ile ukingo wa vita, na kuwashinda kwa kuwa Mungu alikuwa anamuongoza. Kumbuka ya kwamba tulianza na kusema Abrahamu alikuwa na tabia ya kujenga madhabahu ya, ku, uh,
mahali pa kumsifu Bwana anapotua mahali. Tunaona ni mtu anatembea na Mungu kwa ukaribu, na kwa hivyo tunaona Mungu anampigania, na pia tunaona Mungu kwa ile hali ya uaminifu wake na kuweka ahadi zake, na alikuwa amemwahidi hapa, tunamuona akiinua mfalme kamili wa huo mji. Vivyo hivyo Yesu, Mungu alimuinua Yesu kama mfalme kamili. Wakati mwingine mambo yanakuwa mengi, yanatusonga, tunashangaa kuwa je, mfalme kamili wa hii dunia ni nani? Jibu ni, ingawa mambo ingekuwa inaonekana inatusonga na inakama ina shida, mfalme kamili wa hii, mfalme kamili wetu ni Yesu Kristo, na atakuja kutuchukua ama kutupigania, ashatupigania tayari. Na ushindi ni wetu ndani ya Kristo Yesu. Je, maamuzi yako yanahatarisha uhuru wako ndani ya Kristo, ndani ya mfalme kamili? Ama wewe ni kama Lutu, unazidi kupiga hema miongoni mwa wenye dhambi? Tumejua mfalme kamili wa mji ni nani, wa hiyo ardhi ni nani, na kama watu na kama wana wazuri wa hiyo nchi, tunafaa ukaa chini ya yule mfalme kamili. Na tuona Lutu ajitoa kwa yule mfalme kamili, anaenda kukaa chini ya wafalme ambao wana ushindi. Je, maamuzi yako yanakutoa chini ya mfalme yule dhabiti? Inahatarisha uhuru wako ndani ya mfalme halisi, ama ina iko vipi? Inakuleta karibu ama inakutoa mbali? Maamuzi unafanya ni kwa sababu ya tamaa za mambo ambayo unaona hapa ya sasa, ama ni kwa sababu ya ushirikiano wako ama ushirika wako na yule mfalme mkuu? Mungu abariki na azidi kutusaidia afanya maamuzi siku ya leo.